À, béo cái hả kì hả? Ai, Mheshimiwa Owen Baya, mgeni wa heshima, His Excellency naibu wa rais, viongozi wa pwani ambao tumeandamana naye, viongozi wa dini wa eneo hili, viongozi wa kisiasa, hamjambo? Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya muda, mimi sitazungumza mengi. Najua mumeshangaa leo hii kijana mdogo amewezaje kuwa senator wa kaunti ya Lamu. Mimi nasema hivi, kwanza mimi ni hustler. Ya pili, Waswahili kule kwetu Lamu huwa anasema ufupi na urefu ni maumbile, kitambi na mimba ni bidii yako. Kwa vile leo ajenda imetuleta hapa ni kuzungumza na nyinyi viongozi wa kaunti. Kwanza ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa incoming governor Mekatilili Aisha Juma. Pili, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa mbunge wa eneo hili. Na tatu, kumshukuru sana naibu wa rais. Jamani, tumpigie makofi kwa heshima. Ameweza kuacha ratiba yake, tulikuwa naye jana sehemu za Lunga Lunga. Leo tuko Kilifi, kesho nadhani tutakuwa pia Mombasa. Si mara yake ya mwanzo kuwa hapa. Amekuja, yuko leo, atakuja, na Mungu akipenda 2022 tuko pamoja, si ndio? Yes. Kwa masuala ya siasa nitazungumza mambo mbili tu. Hii wakati kulikuwa na handshake. Nadhani mliona handshake ya watu wawili, si ndio? Tukufu rais na ule jamaa mwingine mganga wa risasi moja. Handshake ilianza vizuri, ikatembea vizuri. Baada kama mwaka moja, hii handshake hatujui ni handshake au saizi imekuwa ni milkshake. Hatujui ni maziwa, hatujui ni sukari. Na BBI ilianza vizuri pia sana. BBI nadhani wananchi mnavyojua walipoanzisha, walianza na BBI meaning building bridges initiatives, ndio? Ambayo kuunganisha Wakenya wote. Hapo mbele mbele, baada kama miezi sita, ikakuwa sasa si BBI, si Building Bridges Initiative, ni Blue Band Initiative. Na ikaendelea mpaka mali tuko hapa saizi, hatujui kina na madhumuni ya BBI. Kuna tetesi ambao zinaenda huko nyuma, ati sasa BBI imetoka kutoka Building Bridges Initiative, ni Baba Bedroom Ingia. Njiji mtakubali Baba Ingia Bedroom? Hakuna kitu kama hiyo. Hatuwezi ruhusu. Nia na madhumuni ya BBI ni kuunganisha Kenya. Lakini kama ule mwananchi wa chini ambaye ni mlalahoi, ambaye ni anatafuta riziki zake, katika kipengele cha BBI haijazingatiwa. So BBI ni ya nini? Inatusaidia nini? Unanielewa? Na ile kaunti wamependekezwa kila MCA. Na nyinyi ni viongozi kwa heshima kubwa sana. Sisi tumetembea na naibu wa rais, tumechanganya viongozi wengi sana kutoka Rift Valley, kutoka Nairobi na kutoka pwani. Sisi hatuna akili pungufu, tuna akili timamu na tunajua akiba haiozi, si ndio? Na masuala ya 2022, mimi ningependa kama mtoto wenu, kama ndugu yenu, kama jirani yenu, hii safari ambayo tunaelekea na naibu wa rais kwa heshima kubwa sana, ningependa tutembee naye. Nadhani nyinyi mmeona, si ndio? Aliye na macho ambiwi nini? Tazama. Na safari ya 2022 tunajua itakuwa ni watu wawili tu. Tunajua tuko na farasi hapa, naibu wa rais, na najua tuko na punda. Tangu lini punda akamshinda farasi katika mbio? Kule kwetu Waswahili pia usema punda hana degree lakini akosi kazi. Kwa machache, Mungu awabariki. 2022.
2022 naomba kwa ishara tuoneshe ni William Samoei Ruto. Sijaona bado. Lamu sisi tuko juu lakini Kilifi kwa ishara ningependa nione tu. Kwa machache Mungu abariki. Asanteni sana. Huyo ni Senator Anwar Oloitiptip. Aya, nataka nimwalike